moja ya jambo muhimu sana ambalo lazima lifanyike katika taasisi yote ambayo inataka kufanikiwa ni kufanya kitu kinaitwa audit. Auditing ni ukaguzi ambao unawezekana ukawa ni ukaguzi wa fedha, ukaguzi wa mfumo, ukaguzi wa ubora, lakini kwa ujumla hakuna taasisi inaweza kufanikiwa bila kushughulika na mambo ya ukaguzi. Vivyo hivyo katika maisha yako, lazima ujikite katika kufanya ukaguzi wa mara kwa mara, unaweza kukusaidia wewe kutoka hapo ulipo kwenda kule ulipo. Na jambo la msingi sana ambalo unaweza kufanya leo mojawapo wa ukaguzi ni ukaguzi wa marafiki wako, ambao tunasema friendship audit. Na hili ni eneo mojawapo ambalo leo nataka nikufundishe namna gani mtandao wako wa marafiki unaweza kukagua, na ili uwe chanzo cha kufanikiwa badala ya kuwa chanzo cha kufanikiwa kwako. Mafanikio yako wewe ni wastani wa watu takriban 6 wanaokuzunguka. Kwa maneno mengine, huwezi kufanikiwa zaidi ya watu ambao wanakuzunguka. Maana unapotaka kufanikiwa zaidi, tafuta watu waliofanikiwa zaidi kuliko wewe ili ujifunze kwao. Na wako watu wengi pia wengine wamezungumza kusema tabia za watu waliofanikiwa pia. Kama Tim Cole ambaye alifanya utafiti wa watu wengi waliofanikiwa hasa kifedha, akagundua wanajibadilisha na aina fulani ya watu. Chanzo cha watu wengi kutokufanikiwa kimaisha na kufeli, chanzo kimojawapo ni kuwa kukosa marafiki wasio sahihi. Na leo nataka kufundisha mambo manne msingi unatakiwa kuyazingatia ili kufanya friendship audit, kufanya ukaguzi wa mtandao wako wa kirafiki mara kwa mara. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuzingatia na kuifanya unapofanya ukaguzi wa mtandao wako wa kirafiki, nasema unapokagua marafiki wako, kuna uhitaji utauona wa kufanya addition, wa kufanya nyongeza ya marafiki wako. Unajua kila wakati unapokuwa na lengo jipya au unapopanua lengo lako, unapoongeza ukubwa wa lengo lako, kuna aina ya watu lazima waonane nao. Kumbuka hapo ulipofika ni matokeo pia ya watu ambao umekutana nao. Kwa hiyo ili kwenda kule unapotaka, kuna aina ya watu ambao unawamiss. Kuna watu wanamiss watu wengine ambao watawasaidia kwenye masuala ya fedha. Kuna marafiki wengine wazuri sana wa kijamii, pengine wanawasaidia kiimani, lakini kwenye masuala ya fedha hawana marafiki wa namna hiyo. Kuna wengine wana marafiki kuhusiana na taaluma zao. Unakuta na marafiki wengine wengi wakusaidiana kwenye msiba, kwenye harusi, kwenye mambo ya kijamii, lakini hana marafiki maalum wanaweza kumsaidia kuhusiana na mafanikio yake ya kitaaluma. Kwa jambo la kwanza unatakiwa kufanya na kuzingatia ni kujiuliza, je, kuna aina gani ya marafiki natakiwa niwaongeze kwenye maisha yangu zaidi ya hawa nilionao ili nifanikiwe zaidi? Kumbuka kila lengo kubwa na jipya unaloweka kwenye maisha yako, utahitaji marafiki wapya wa kuongeza. Na leo jaribu kukagua malengo ulionayo kwa mwaka huu. Pengine kuna watu gani ambao unawamisi kwenye seko yako ya marafiki, kwenye mtandao wako wa marafiki ambao unahitaji kuongeza. Eneo la pili ambao unatakiwa uzingatie, tumesema hivi: expansion, to expand marafiki, ku expand mtandao wa marafiki. Sasa hapa sio kuongeza marafiki wapya, lakini kuna marafiki ambao uko nao kwenye maisha yako, uko nao kila siku, lakini pengine unachukulia poa au pengine haujui namna ya kuwatumia. Kuna watu wengi sana ambao wamekuja kugundua kama ukiwatumia marafiki zao walionao sasa hivi vizuri, wamekuwa na msaada mkubwa sana kuliko kawaida. Kwa wakati mwingine jaribu kujiuliza, wakati mwingine huwa naambia watu jaribu kupitia phone book yako, jaribu kuangalia watu ulionao kwenye simu, jaribu kujiuliza, hivi kweli nimefanya maximum exploration of my friends? Je, nimewatumia vizuri marafiki yangu kama inavyopasa? Kuna watu wengine wanavitafuta vile ulivyonao marafiki zako. Ndio maana unakuta mara nyingi watu wakianza kutafuta vitu wanaweza kutafuta nje ya mtandao wao, lakini kuna watu ndani ya mtandao wanaweza kukosa msaada sana. Na mara nyingi marafiki tulionao wanaweza siwe na msaada kwetu kwa sababu hatujawaambia kile tunachokitaka. Sasa unakuta mtu mwingine anatafuta kazi, anatafuta tenda, anatafuta fursa fulani, lakini hajawahi kushirikisha marafiki alionao. Ndio maana lazima uangalie namna gani unaweza kuwatumia vizuri sana marafiki ulionao. Tunasema expand ile faida unayopata kutoka kwa marafiki ulionao. Lengo tu ya pili ambapo unatakiwa ufanye ni friendship audit. Kwa hiyo usikimbilie tu kujenga mtandao. Wakati mwingine unachohitaji hata sio mtandao. Wakati mwingine unachohitaji ni kutumia marafiki zako ulionao sasa hivi vizuri zaidi kuliko ambavyo unaweza kuwatumia hapo kabla. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kuzingatia na kuangalia na kufanya friendship audit, tunasema reduction, reduce. Tunasema hatua ya tatu ni kupunguza mtandao wako. Unajua swala msingi kwenye mtandao wa marafiki sio tu ukubwa wa mtandao wa marafiki, lakini thamani ya mtandao wa marafiki. Mtu mmoja alizungumza, mtu mmoja nilipenda sana siku moja akasema, reduce your friendship network and increase your friendship network. Akimaanisha punguza mtandao wako wa marafiki, lakini kwa upande mwingine unaweza ukaongeza thamani ya mtandao wako wa marafiki.
Kwa wakati mwingine inawezekana usihitaji kuongeza kama nilivyosema. Wakati mwingine inawezekana usihitaji kupanua faida unazopata kutoka kwa marafiki zako kulingana na unachohitaji kwa lengo ulionalo. Wakati mwingine kumbe unawezekana unahitaji kupunguza ndani ya marafiki. Tunasema kupunguza uhusiano ulionao kati ya marafiki wako. Na hapa kwenye kupunguza sio kuondoa kabisa. Hapana, kupunguza nafsi yake ni kutumia muda mfupi na marafiki ambao hawaongezi thamani katika maisha yao. Kuna watu ambao umewapa muda mrefu sana, kuna watu ambao umewapa thamani kubwa sana, kuna watu ambao umewapa nguvu zako kubwa sana, hisia zako za ndani sana, umetumia muda mwingi. Tunasema punguza ule muda ambao unatumia pamoja nao. Kwa kuna watu of course kabisa kwenye maisha yako, lakini unatumia muda mfupi. Punguza muda unaointeract nao, punguza muda unaozungumza nao, kwa sababu tumesema hawa watu hawana thamani kubwa kama ambao unapowapa. Kwa unapofanya unapofanya ukaguzi kwa mtandao wa marafiki, unasema punguza kiwango cha muda na cha thamani unachowapa baadhi ya marafiki. Kuna mwingine hauhitajiki kuwapa muda mrefu kama ambavyo unawapa sasa. Kwa mfano kitu kinaitwa reduction. Jambo la mwisho ambao nalazima unatakiwa kufanya kwa mtandao wa marafiki, tunasema ni kudiscard. Kudiscard ni kuondoa kabisa baadhi ya watu kutoka katika mtandao wako. Tunasema kuna watu ambao wamekaa katika mtandao wako lakini hawastahili kabisa. Kumbuka sio kila mtu unapaswa kuambatana naye kwenye maisha yako. Kuna watu ukianza kuambatana nao wanakuwa ni kikwazo. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna watu ulipoanza kuambatana nao wanakuwa ni kikwazo cha wewe kutumia pesa zako vibaya, wanakuwa unatumia pesa zako vibaya. Kuna watu baada ya kuambatana nao wamefanya maamuzi mabaya. Kuna watu umeshakutana nao watu wengi tu ambao unakuta baada ya kuanza kuambatana na fulani wakaanza kuwa na tabia mbaya, wakaanza kujiingiza kwenye wengine kwenye ulevi, matumizi ya madawa kulevya, wengine kwenye utapeli, wengine kwenye wizi. Ukiwauliza unasema ni kwa sababu nimepatana na fulani. Kwa lazima pia ujue aina ya watu ambao unatakiwa kuskana. Na hapa sema ujasiri sana. Unajua mara nyingi tunaona kama vile kuhitimisha mahusiano yetu na watu wengine kama vile ni ukatili wa fulani. Lakini ni lazima uchague moja. Je, unataka kuwaridhisha watu unaopatana nao au unataka kufanikiwa katika malengo yako? Kwa jaribu kuangalia katika mtandao wako marafiki na kujiuliza, je, ni mtu gani natakiwa kuachana naye katika maisha yako? Kwa sababu usipofanya hivyo, inaweza ikawa ni kikwazo kikubwa sana kwa wewe kufikia malengo yako. Na mmoja siku moja alisikia mfano watu wawili walikuwa airport na walikuwa wanaelekea maeneo tofauti kabisa, lakini wakawa wanazungumza na yule mmoja alikuwa nzuri sana kuliko yule mwingine. Yule mwingine muda wake wa ndege ulipofika, akamwambia yule mwenzake ambaye ni mgeni wake sana kwamba nafikiri ndege yangu sasa hivi itatakiwa ifike boti iweze kusafiri. Kwa mwingine akamuuliza, vipi na umesikia pia na ndege yangu imeitwa au usikii? Akasema pana, nilikuwa sisikilizi kuhusiana na ndege yako, nilikuwa nasikiliza ndege yangu. Alipokwenda kuulizia kuhusiana na ndege yako, akamwambia ndege yako inaondoka muda mrefu sana. Hakusikia kwa sababu aliambatana na mtu ambaye alielekea sehemu moja, lakini alikuwa mzimai. When you hang around wrong people, you miss your flight to your destination. Unapoambatana na watu ambao si sahihi kwenye maisha yako, utakosa mwelekeo wa kufika unapotaka. Ndio maana leo nakupa changamoto ya kufanya friendship audit. Ujikague na ukague mtandao wa marafiki na uangalie, je, kuna marafiki unatakiwa kuongeza kwa sababu hauna, au kuna marafiki unatakiwa utumie muda nao vizuri zaidi na uongeze muda kwa sababu utumie muda nao, au kuna marafiki unatakiwa upunguze muda unaotumia nao kwa sababu uko tu ambao hawana faida sana kwenye maisha yako, au kuna watu ambao unatakiwa uondoe kabisa. Sijui katika mambo haya manne ni mangapi unafikiri unafikiri unaanza naye. Na mimi ningependa kusikia kutoka kwako. Je, ni kitu gani kati ya mambo manne unatakiwa kuanza nalo la kwanza kabisa kuhusiana na mtandao wako ili upate faida kubwa zaidi ya lako uko sasa? Kumbuka, friendship audit ni jambo la msingi sana kufanikisha kwa lako. Niandikia hapo chini kwenye comment na nitakufuatilia zaidi kuweza kushauriana ili ufanikiwe. See you.